mimi naitwa Priscilla Avichinga Ungai. I was one of the enumerators. Experience yangu kwa hii jani yote imekuwa fiti, by the way. Nime learn so many things. Nime acquire so many skills. Nimefanya nini ingine. Nime meet people. Nimejua choche za mtaa venye ziko. Zenye sikuwa najua. And nime learn ku socialize na watu. Mimi ni msee. Ku approach mtu vizuri. But with time, alafu with the help of my fellow team, wameni help, nikajua ku approach msee, kuongea na msee politely. Na sema nini, kuuliza za, unajua kuna maswali zingine si rahisi ku approach mtu na kumuuliza tu. So yes, kuna challenges, kuna mtu atakujibu vibaya, kuna mtu hata kujibu, unaona, kuna mtu atakufukuza pia. Tukiwa makini, nili approach mama flani alikuwa anafua. Ila tu umesalamia mtu, sasa mami, naitwa mtu flani flani. Hata ujamaliza kujintroduce, ashaanza kukupasha. Nyinyi ni watu wa watu wanachukua taxes. Like umetumwa na government kuchukua taxes, unaona. So some of the things zina kudiscourage. Unakuwa na low self esteem. Mtu haja kusikiza, haja kupea time. So inafanya unajiquestion. Like hiyo siku yako itakuwa imeharibika juu ya mtu mmoja. Unaona? Ingine ni unaweza enda place wewe mtu mmoja, ili mireta mmoja upate ni watu wengi, alafu ni maybe sema nini, wa baba ama mixture tu, upate mama mmoja na baba wengi. So uta feel insecure, uko like mtaanzia wapi? Unaona, sasa uko ile a bit shy hapo, uta interview, utaenda uchukue wengine ndo mroji. Hii ya kuongeleshwa vibaya, nilikana alusi chini, the supervisor. Alafu Sam nilikuwa nauliza Steve. So nilikuwa nauliza, mtu akikuongelesha hivi na hivi na hivi unafujibu aje? Unaona? So kuna wewe venye watakuongelesha, watakupea moral, ama watakusaidia pia ku approach mtu. The more anakusaidia ku approach mtu, the more confidence yako ina build. Before approach mtu, una study mtu kwanza, unamwangalia, unaona huyu anakaa aje? Unaona? Like pia tusijudge mtu, tumwone yeye anakaa mkali upite. Yes, anakaa mkali, but have you tried talking to that person? Kitu kama hiyo. So lesson ni sema je, tusikue sikuwa mwepesi wa kujudge. Unaona, ni ile tu una try your shot. At the end of the day unataka information, utaki anything to do with the person, unataka information ndio ikusaidia kwa survey. It's a good project kwanza, kuweka street lights kwa streets za Kibera. So many places hazina lights, hiyo ni ukweli. Na without lights, so many things happen. Unaona, kuna crimes mingi zina happen huku ndani ndani, huwezi jua. So the more anaendelea kuweka lights, the more anasaidia improve security, na wenye wanafanya businesses wana prolong closing hours, which is beneficial to them. Unaona, alafu na suggest kuwekwa light isikuwe tu within Kibera, ipelekwe hata county wise ama country wise. Yes.